Mwarupoye mwakazambwa mwakasinda bulya ngurube. Nimekuita hapa ili unihakikishie maneno yako. Sema kwani mimi nilibeba mimba? Leo ndio siku yako ya kifo. Na kuua. Kata kitu chake hicho haraka sana. Wewe unapinga amri yangu. Nasema kata, toa haraka. Toa. Mwarupoye mwakazambwa mwakasinda bulya ngurube. Kachini. Wewe ni kama nani katika utawala wa Kanembwa? Mimi hapa ni mkurugenzi nataka kwa amri. Kufa au kuishi ni kitu gani cha thamani kwako? Kuishi na thamani yangu. Maisha ni gharama. Na mimi huwa siachi maisha ya mtu kuishi alafu wengine wanateseka. Ila kuna jambo moja la kukusaidia katika maisha yako. Je, uko tayari? Ni jambo gani hilo? Linaweza kuokoa uhai wangu. Je, unaweza kutusaidia namna ya kuingia kambini kwenu ili kumpata kiongozi ambaye amejivisha madaraka ya mtu mwingine? Hilo ni sawa. Kufa siko tayari. Na siko tayari kuuza kisio stahili. Moja, haingani na mbili. Mimi niko peke yangu. Nyuma yangu kuna watu. Kwa nini niumize watu? Wewe ni mtumwa tu. Subiri kutumwa. Itamba Mwarupoye mwakasinda bulya ngurube mwakazambwa mwabunuke kulala no kuponga yapangile kulonga. Itamba Mwarupoye mwakasinda bulya ngurube mwakazambwa mwabunuke kulala. Naomba nimuone mwanangu kwa mara ya mwisho. Twende. Mwache kidogo azungumze naye. Haraka. Wewe ndio mwanangu wa mkono wa kulia. Sasa nimebaki peke yangu. Sikujua mkono usiyopokea hauwezi kubeba kitu chochote. Mwanangu, si unajua mama yako alifia kwenye utawala wa Kanembwa? Ndio baba. Inakupasa uolewe katika utawala huu ili mimi baba yako nipate nafasi ya kujilipiza kisasi. Baba, Usinijibu chochote ili niweze kujilipiza kisasi. Unafikiri haya maisha unayoishi ni mazuri? Bila kisasi hatuwezi kupata maisha mazuri. lakini baba. Usinijibu chochote. Tafadhali, nyamaza kimya. Fanyia kazi swala hilo. Unatakiwa uolewe. Nimemaliza. Baba, lakini hivyo. Nimemaliza. Sikujua mkono usiyopokea hauwezi kubeba kitu chochote. Bora ningekufa mimi, wewe ukaishi mwanangu. Mzazi hufa kwa ajili ya mtoto, sio mtoto kufa kwa ajili ya mzazi. Inatosha.
Kaika, mbona kama hako sawa? Wewe acha tu. Kuna jambo kila nikilifikiria huwa linaumiza sana akili yangu. Jambo gani hilo? Angalia upofu uliompata Bituro. Na kama unanipenda, pata mila na desturi za kijiji chetu. La sivyo, usiniite mazingira yote yanayohatarisha maisha yangu. Wewe unafikiri tukionwa hapa hauzani kama ni hatari kwenye maisha yangu mimi? Kaika, kumbuka masika hachagui mkulima wala asiyelima. Muda ukifika mnanyesha. Kaika, kwa kuwa nakupenda, nitapata mila na desturi za kijiji chetu. Rubande, nimeamini kweli unanipenda. Basi fanya kama nilivyokuambia. Naenda kukamata kale. Nakwambia kalikuwa na kiburi hasa kweli. Ulikacheki kalivyokuwa. Na hivyo ndivyo inatakiwa. Kila atakayekeuka anapata adhabu kama hiyo. Fatanta! Lumisi! Nadhani mnajua malengo yetu ni yapi. Tunatakiwa kujenga warugaruga imara kwa ajili ya maboresho. Rugaruga? Yaani hiyo ni ngumu sana. Ili tushinde, tutafute watu wa kusaidia nao. Na hapo tutashinda. Murugaruga, wakati leo tunaenda vitani nilidhani tutafika hadi kamili kwao. Na hiyo ilikuwa nafasi yetu nzuri ya kupata ushindi. Tulikuwa tunawapa salamu ili waweze kujua kama sisi tu. Siku nyingine tukirudi, tutasambaratisha utemi wao wote. Woga wetu ndio chanzo cha matatizo. Pumba! Sisi sio waoga. Sisi ni imara. Usilizalilishe jeshi letu. Jeshi letu ni imara. Sio la kulinganisha na la mtemi. Tena sihitaji kusikia maneno kama hayo. Talaka, sisi kama kabila ndogo tulifanya jambo la maana kukataa utawala. Maana huu utawala unabagua sana makabila madogo madogo. Kwa sababu huyu mtemi atupeleka jinsi anavyotaka yeye. Na pia hayaheshimu kabisa makabila madogo madogo. Hatupuruza tu jinsi anavyotaka yeye. Yaani sisi tumeshakuwa kama vile mbwa mwitu, kama vile watumwa wake. Wakati mwenyewe alitukuta kwenye ardhi yetu, kaiteka ardhi, tukampa utawala, alafu vile vile na sisi tunataka tuendeshe. Na sisi hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Au unasemaje Lutalaka? Aliyotika gaya. Kwa nini mfalume ayo mbatiani? Unenamo zomizia. Mpako nobe. Kuboko tulipa moja. Teka teteka hili jambo liona. Unena azumia. Teka kema. Luhinje mwanangu, maisha ni ya thamani kwa kila kiumbe. Na ili tuishi maisha mazuri, kubali kuolewa na Rujo. Mimi siwezi nikaolewa naye. Wewe unajuaje kwamba naweza nikabadilisha haya maisha? Kaa kimya wewe. Huko watu wanahangaika kutafuta maisha mazuri. Wanauza hadi thamani ya utu ili wapate maisha mazuri. Halafu unapata bahati ya kuolewa. Una shida gani wewe? Unadhani nitaishije katika ardhi hii? Luso, huyo ndiyo mkeo. Ondoa wasiwasi. Atake asitake ataolewa na wewe. Nakushukuru mzazi wangu kwa kutunza ahadi yangu. Luhinja, uniamini mimi?
Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangurube mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokuponga yapangile kulonga. Unaona uharibifu? Na hili nishazuia lisitokee. Sasa limetokeaje tena? Kote ukiangalia, unaona sehemu zinazidi kuwa majangwa tu. Linatokeaje? Niliukabidhi masuala hayo yasimamie wewe mwenyewe, kuanzia vyanzo vya maji, miti isikatwe, kuacha majangwa. Leo hii familia zenu zinazokuja nyuma zitatumia nini na zitaona nini kinachoendelea? Hili jambo nakuachia. Nikirudi tena nikakuta kuna dalili kama hii, sasa wewe ndio utajua ufanye nini. Itamba mwarupoye mwakasinda bulyangurube mwakazambwa. Mwabunuke kulala nokuponga yapangile kulonga. Ni kweli Salila, ukiona nimebaki nyuma na ingali siku zote wewe unabaki nyuma, siko sawa. Kwani kuna nini? Salila, moyo wenye ushindi huwa imara siku zote, ile wenye madhaifu ni kama sindano yenye ncha kali, inapochoma unasikia maumivu. Dada, kwa nini unaongea mafumbo? Unamaanisha nini? Maana yangu ni hii: akili za watu zimefungwa, mioyo ya watu imefungwa kama mizigo. Ni kama hayo maparachichi, unalitungua kwenye mti kisha unalila maganda na mbegu yake utupa. Huwezi kurudia kitu tena ulichokitumia. Mwarupoye. Unafanya nini hapa? Nipo doria, lakini sijaona kitu chochote cha kutisha au miungurumo yoyote. Hustahili kuogopa. We ni mtoto wa kiume. Pambana na ubebe majukumu yako. Hata mimi mwanaume. Kubadili kanisa au msikiti sio kuongeza imani, bali kujifundisha aliyomo. Unastahili kujifunza unachotakiwa kujifunza, na uamini unapoamini. Mawazo yako mbali sana. Unajua wazazi wetu wanaweza kukulazimisha kuolewa na mtu usiyempenda, na utake usitake, na hiyo ni amri, ni lazima utaenda tu. Hiyo sio sababu. Najua wanatutakia mema, ila kinachoniuma ni ajali zinazotokea kwa watu. Ni sana kubeba mimba bila kujiandaa. Tumbo lenye kuhala halina muda wala saa wala siku, ni muda wowote ule. Najua naokota leo haya maparachichi, sitarudi tena kuokota maparachichi. Intamba. Intamba. Mulugaluga, kuna ripoti nataka nitoe kwako.
Inavyoonekana kichwa chako kimebeba mambo mengi sana kichwani. Ni taarifa gani? Tulikuwa kwenye ulinzi. Wakati tunazunguka tulimwona Bituro. Hii inawezekanaje mtu aliyefariki afu aonekane tena kwa mara nyingine? Au umekosea kuona? Ndiyo, tumemwona Bituro. Sasa nisikilize. Nenda kachunguze tena kwa umakini. Ukikuta ndio yeye Bituro, nilete taarifa kwa mara nyingine. Nitajua cha kufanya. Kuwa makini.